Sauti ya ground. Unajua mimi sina shida na Sami. Shida yangu iko na udem, Karo. The problem is, tumefika mali in Kenya tunaelecting leaders hawana morals. But siku anajua tutaelect mtu, ana morals, anaonesha ana morals hapo na anabado anakaa hapo. Nanipata? Sami ni sawa anaweza swagana. Yeye ni msanii. Kama wewe ni msanii, of course madem hukua na kama uko na do. But huyu ni mtu tulichagua. What do you think ule mdema ko home, young girl, anaona wewe umechukua bwana ya mtu na unampost. Unafikiri huyu mdem saa hii, bwana ya mtu akikuja amkatie. Si ataona hiyo kitu ni sawa. Because atasema hata kwa roho yake, there's a leader who's doing that. Eh? Na ugopi. Because tunajua watu uswagana na watu ulala na mabwana za watu, na watu ulala na mabibi za watu. But that thing is done in secret. In private. Lakini Karume man... We manage kufanya hiyo kitu kona bwana ya mtu na unampost and you are not ashamed of it. And you are a leader. The young girls who are watching you, do you think, what example are you placing? Sai hata kama mimi niko na msichana mdogo siwezi mleta ati wewe ummenta. Because you are a bad example. You're not afraid to post someone's husband kubishana na watu online juu ya bwana ya mtu and you are a leader. You are a person ule wasichana wanafakuka hivi wa look up to. So kweli msichana mzuri anaweza look up to you? Huh?